na Baba katika jina takatifu tumepata kukusanyika mahali palipowekwa jina lako ili Bwana yote tuliyojifunza kwenye kitabu cha Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili Baba ipate kutenda kazi kwenye nafsi zetu kwenye roho zetu kwenye miili yetu na kwenye hatima yetu Baba mweza wa yote tunaamini ya kuwa Bwana neno ni wewe na Baba wa rehema mwanzo palikuwepo neno na uneno alikuwa kwako neno alikuwa ni wewe na katika neno vyote vilifanyika baba katika neno lako baba wa rehema viungo vyetu vyote vifanyike tena upya vifungo vilivyobaki baba vitoke vifuniko vilivyobaki vitoke na mabaya yote yaliyobaki baba yatoke maana huu ni wakati wako baba wa kututembelea kwa mtembeo wa mbinguni baba natukuza jina lako bwana maana uwepo wako sasa itamalaki katika eneo hili na kila atakayeitia jina lako baba uitike katika maisha yake uitike katika ukoo wake uitike katika familia yake uitike katika taifa lake na uitike katika mataifa yote nami natukuza jina lako bwana na tunapoendelea baba wa rehema endelea pamoja nasi na uguse hata wale wanayetupatilia baba wakiwa Marekani Ufaransa Uingereza na mataifa yote yaliyopo katika pembe nne za dunia nami natukuza jina lako maana tangu sasa nafunga baba anga kwa jina la Yesu ninafunga ulimwengu wa kiroho anga kwa jina la Yesu ya mabaya nafunga baba ulimwengu wa giza baba wa rehema inchi katika giza makusanyiko ya maji katika giza na kila pepo baba inyamaze kimya kila nguvu ya giza isimame na ulimwengu wa kiroho isimame sasa Baba tunataka tupenyeshe neno lako lipite katika taifa letu lipite katika Afrika lipite katika mataifa yote na baba wa rehema ikiwa ni mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo naomba na mtu mmoja aseme amen hebu makofi kwa ajili ya Bwana anga Bwana amenyosha mkono wake amekamata inchi Bwana amenyosha mkono wake amekamata na makusanyiko ya maji Bwana amenyosha mkono wake amekamata mimi ninaendelea pale pale tulipoishia jana tuliona jinsi ambayo kitabu cha Wafalme wa kwanza ilianza ikiwa ni mwishoni mwa utawala wa mfalme Daudi na tukaona Daudi akiwa anamalizia vizuri mara nyingi watakatifu wa Bwana mwanzo huwa inakuwa mzuri sana kwa ajili ya watu wengi lakini kuitunza mpaka kufika mwisho inakuwa ni kazi Daudi alianza na Bwana lakini ikawa pakawa na dosari kwake lakini Daudi akamrudia Bwana na Daudi akakaa katika Bwana na ndio maana katika kitabu cha Wafalme wa kwanza mara nyingi sana wafalme ambao tuliona wametenda vizuri wao walifananishwa katika mfano kama Daudi lakini waliyetenda mabaya yote walifananishwa na yule yule mwanzilishi wa taifa la kaskazini naye ni mwana wa Nebati aliyeitwa Yeroboam lakini sasa tunaona kwa kitabu cha Wafalme wa kwanza kimeongelea kitu kinachoitwa ufalme the kingdom inaongelea ufalme ukiwa ni ufalme mmoja lakini ufalme mmoja huo ikiwa na mfalme mmoja anayetawala lakini katika ufalme wake alikuwa na maafisa waliyetawala pamoja naye palikuwa na waandishi aliyekuwa mwandishi alikuwa anatunza kumbukumbu zote palikuwa na amiri jeshi palikuwa na msimamizi wa Wakereti Wakereti na Wapeleti wao walikuwa ni jeshi dogo iliyemzunguka mfalme Daudi kwa lugha nyingine walikuwa ni walinzi wa mfalme na wao nao walikuwa na msimamizi wao aliyeitwa mwana wa Yehoyada Benaya lakini alikuwepo na amiri jeshi Yoabu alikuwepo pia na kuhani mkuu aliyeitwa Biatari lakini alikuwepo kuhani msaidizi aliyeitwa Sadoki lakini sasa tunaona kwa Daudi anamalizia vizuri anamaliziaje vizuri alimalizia vizuri kwa sababu aliacha taifa la Israeli ama ufalme uliokuwa mmoja uliokuwa umeunganika chini ya mtawala mpya
Daudi akahakikisha amemweka mwanae Suleimani kwenye kiti chake cha enzi. Lakini Daudi alipomweka Suleimani akatangaza baraka za kumwaka. Akasema ya kuwa ufalme wa nani? Ufalme wa Suleimani ama kiti cha enzi cha Suleimani na inawili kuliko ya kwake, na watumishi wake nao wakapata kusema hivyo. Na kweli ufalme wa Suleimani ulinawili sana, ndio maana nasema hivyo takatifu wa Bwana. Suleimani anapopokea utawala kutoka kwa Daudi, bila shaka ilikuwa ni utawala uliyemarika, naye alipokea ikiwa katika hali nzuri. Ndio maana hata sisi yawezekana tumepokea utawala pasipo sisi kujua. Utawala upi? Utawala wa injili. Kuna wale walioanza injili baada ya Yesu Kristo, walikuwa ni wanafunzi wa Yesu Kristo, waliokuwa ni mashahidi. Walikuwa ni mashahidi maana waliona mambo yale yaliyotabiriwa na manabii ya kuwa atakuja kutokea. Kwa macho yao yalitokea, wakamwona jinsi alivyokataliwa, jinsi alivyoudhiwa, jinsi alivyotolewa nje ya mji, jinsi alivyosulubishwa, jinsi alivyofukuzikwa na jinsi alivyofufuka. Alivyofufuka wao wakawa ni mashahidi. Akawaambia kuwa haya ndiyo mambo niliyowaambia wakati bado nikiwa pamoja nanyi, ya kuwa mwana wa Adamu atakataliwa, atachukiwa, atauawa na siku ya tatu atafufuka. Na ni kweli alifufuka, lakini kumbuka, alifufuka lakini bado wanafunzi wake walikuwa na mashaka. Mpaka ilipofikia wakati wa kupaa juu, bado walibaki wameshika viuno, mpaka malaika wakajitokeza wakiwaambia kwa enyi wana wa Galilaya, jinsi mlivyosimama mnashangaa akienda, ndivyo mtakapomuona akifanya nini? Akirudi. So ina maana waliambia kuwa waende wakajiandae na kurudi kwake, maana kama ni habari za kuja mara ya kwanza alishakuja. Sasa watakatifu wa Bwana, tunaona kabisa ya kuwa na sisi ufalme wa Mungu katika ulimwengu wa kiroho na katika injili ama agano jipya tumeipokea. Tunaipokeaje? Kila anayefanywa kuwa mwanafunzi wa Yesu anafundishwa neno la Yesu, ambayo Yesu alituagiza kwenye agizo kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo akisema ya kuwa enendeni ulimwenguni kote na mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaagiza myashike, nami ni pamoja nanyi hadi mwisho wa nini? Wa dahari. Lakini kumbuka, wale walipewa mamlaka ya kwenda kuwafundisha wengine yale waliyeagizwa. Umeona sasa? Na sisi kuna wale ambayo tulipokea kijitu kutoka kwao, na wao jinsi walivyofundishwa walitufundisha. Lakini sasa shida ni wengine hawakutufundishwa tufundisha jinsi walivyofundishwa, walitufundisha jinsi ambao wao wenyewe waliamua wafundishe watu. Lakini nasema hivi, huu ni wakati wa injili. Sema huu ni wakati wa injili. Huu ni wakati wa injili. Injili ni mpango wa Mungu wa kutafuta nani? Mwanadamu. Wokovu ni mpango wa mwanadamu kutafuta nani? Mungu. Lakini injili ni mpango wa Mungu kuweza kumfikia mwanadamu. Ndio maana injili nasema kabisa kuwa enendeni. Umeona waendeje wakati? Agano la kale Mungu alisema hivi, msichangamane na mataifa mengine, makabila mengine, msiwape mabinti zenu wala wana wenu wasiwaoe mabinti zao, wasije wakaa wageuza mioyo. Umeona sasa, wakaambiwa waingie kwenye nchi ya ahadi, wakaingia pale Kanani, wakaiteka, wakaondoa mataifa yote, Mungu akiyetoka mbele yao kama amiri wao wa jeshi. Lakini walipofanya makao yao makuu Yerusalemu, ikawa sasa wote wanaelekeza nyuso zao na mawazo yao na macho yao Yerusalemu, na hawakutakiwa kuchangamana na mataifa. Lakini neno ilipokuja kwetu, neno likavaa mwili, neno likakaa katikati yetu, neno sasa ikawaambia kuwa mlichokuwa mnatarajia itokee mpaka mnaambiwa mkae pamoja ilikuwa ni nini? Akawaambia sasa, hebu tokeni, anzeni hapa Yerusalemu, lakini nendeni Samaria, maana kwa majirani zao, alafu waende mpaka mwisho wa dunia. Ndio maana kumbuka, watu wengi
bado wanaishi agano la kale. Agano la kale haukutakuwa Israeli wachangamane na wengine. Ndio maana wa Kristo wengi anaogopa kwenda kuchangamana na ndugu zake, anaogopa kwenda kwenye hizi sherehe sherehe. Eti mtu anasema mchungaji wangu ameniambia nisiende kwenye kipaimara, nisiende sipi kwenye nini nini kubatiza mtoto. Wewe nenda kwani kubatiza mtoto wewe inakuhusu nini? Ndugu yako wewe analia lia naye, anacheka cheka. Sifa takatifu ya Bwana, hii lazima ujue ya kuwa huu ni wakati mwingine tofauti. Tofauti yake ni nini? Tofauti yake ni ya kuwa hata kama ukialikwa kwenye nini? Kwenye 40 ni go, nenda. Kama nakusumbua nitafute nini, mimi nitamjibu. Nitamwambia maana ya 40 ni nini? Alafu nitamwambia shida iko wapi. Amina. Shida hata kama usipoenda kwenye 40, kama ni shida kwa ajili yako itakupata tu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. So watakatifu wa Bwana, ufalme ule wa Israeli ukajengwa katika msingi huo. Daudi anatawala lakini hawakuruhusiwa kuchangamana. Lakini sasa nikwambie kitu kimoja. Tunapoongea habari za taifa la Israeli, tunaongea ramani na kivuli cha mwili wa Kristo, Ukristo kwa jumla. Maana kumbuka ya kuwa agano la kale yote inaongelea habari ya Israel. Agano jipya inaongelea habari za Yesu. Yesu ndio wokovu. Yesu ndio wokovu. Ndio maana Yesu alituambia tuende. Lakini kumbuka ya kuwa haya yote unayapata kwenye kujifunza ufalme wa Israeli. Ukianzia Daudi anatawala, anamwachia Suleimani. Suleimani anapokea ufalme uliounganika. Suleimani alianza vizuri. Unaposoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza na sura ya 3, unaona moja kwa moja kwa Suleimani katika ujana wake na katika mwanzo wa utawala wake akaamua kufanya nini? Akaamua kwenda Gibeon, mahali pa juu. Mahali pa juu ina maana gani? Unajua ya kuwa bila shaka Mungu aliabudiwa kupitia madhabahu, na hizi madhabahu watu walitafuta mahali pa juu. Umeona kama juu ya mlima ama juu ya kiinukio ama juu ya hata kama ni kichuguu, lakini watu wakawa wanajenga madhabahu zao wakiweka juu ya mahali palipo inuka. Umeona sasa, ina maana wana wa Israeli walipoingia kule Kanaani, kumbuka ya kuwa hapakuwa sasa na mahali palipo chaguliwa kwa ajili ya Bwana. Baada ya Silo, sehemu iliyochaguliwa, kupata kwa aridika, ndio maana sasa pakawa na mahali pa juu. Umeona Gibeoni? Gibeoni ikawa ni mahali pa juu, mahali ambapo watu walikwenda kumtolea Bwana dhabihu. Ndio maana Suleimani alikwenda Gibeoni kumtolea Bwana dhabihu, na akamtolea Bwana sadaka, yani ng'ombe wengi sana akiwachinja. Lakini usiku huo Bwana akafanya nini? Bwana akamwendea kwenye ndoto, akamwambia kuwa Suleimani, hebu chagua unachotaka. Baada ya kumtolea Bwana dhabihu, Bwana anamwendea katika ndoto. Umeona sasa, hii inatupa picha kwa aha, kumbe kuna wakati Mungu anaweza kumwendea mtu kwenye ndoto. Kumbe kuna wakati mwingine wewe uliota ndoto ukafanya nini? Ukapuzia ndoto, lakini kwenye ndoto hiyo ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Mwana Suleimani, Mungu akamwendea uso kwa uso hivi. Mungu akamwendea katika ndoto. Suleimani anaota. Anapoota moja kwa moja anaambiwaje? Anaambiwa ya kuwa achague anachotaka. Hebu pata picha ya kuwa Suleimani alichagua wapi? Alichagua moja kwa moja kila anachokitaka kwenye ndoto. Hebu nione mtu anayesema mchungaji, ni kweli mimi ninaotaga ndoto. Nione ukipunga hivi kama unaotaga ndoto. Sema haleluya. Haleluya. Akaota ndoto. Mungu anasema naye kwenye ndoto. Hiyo ni Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Alipokwenda kule Gibeon. Bila shaka akachagua ya kuwa Bwana ampe nini? Bwana ampe roho ya adili, ya jinsi ya kuingia na kutoka mbele
za watu wa Mungu, maana alisema yeye ni mdogo, yeye ni mtoto mdogo, lakini sasa kama ni mtoto mdogo, je, angetawalaje wala watu ambao walikuwa ni wengi? Umeona sasa? So kilichotokea ni Mungu akapendezwa na jambo ile ya Suleimani kuomba hekima. Mungu akamwambia hivi, maana ukuniomba mali na nini? Ukuniomba mali ama ukwala ukuniomba roho za maadui zako, nami nitakupa mali, wala hautakuwepo na mtu ambaye aliwahi kuwa na mali kama wewe, ama atakayekuwepo na mali baada yako. Lakini umeona, ina maana Suleimani katika ndoto akafanya nini? Katika ndoto akafanya uchaguzi mzuri na Mungu akamwahidi. Je, ni mara ngapi uliota ndoto za uvamizi? Ni mara ngapi uliota ndoto za kimungu? Ni mara ngapi uliota ndoto jema? Kuna watu wengine ambao kuna vitu vinavyowatesa, lakini vitu hivyo viko wapi? Vitu hivyo vimekaa kwenye ndoto. Kuna mtu mwingine tumeomba msamaha kwenye ulimwengu wa kawaida, lakini wewe, kuna watu wanaofanya uzinzi katika ulimwengu wa ndoto. Kuna watu ambao wanaua kwenye ndoto. Kuna watu ambao wanatukana kwenye ndoto. Ulimwengu wa ndoto ni ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kawaida ni ulimwengu pacha. Kama Suleimani aliweza kuchagua kila alichokuwa anataka kwenye ndoto na Mungu akampa, je, kwenye ulimwengu wa kiroho mtu hawezi kutenda dhambi? Mtu anaweza kutenda dhambi. Hujajua tu jinsi wanavyonajisi roho yako kwenye ndoto wewe. Hujajua tu. Dhambi ile. Mengine hata uoti ni mauzauza fulani tu hivi, umekaa chini umeshakula mwikula umeshiba saa 7, unasikia kidogo kama tayari hapo hapo unaanza kuota unatenda mabaya. So tutaomba msamaha katika eneo hilo. Lakini Suleimani, moja kwa moja Mungu, Suleimani alipotoka kule Gibioni, moja kwa moja akaamka akarudi kule Yerusalemu. Lakini alichokifanya, akaenda akatoa sadaka za amani, lakini pia akafanya sherehe. Wakati huo kumbuka ya kuwa kumbe ilikuwa ni ndoto, lakini mtu anatoa sadaka shukrani kwa ajili ya ndoto, lakini pia anatoa nini? Sio sadaka ya shukrani tu, pia akafanya sherehe kwa ajili ya watumishi wake. Na kilichotokea ni nini? Baada ya muda mfupi, bila shaka ndoto ile ikatimia. Sasa Suleimani akapata kesi ya kwanza ya wamama wawili waliokuwa nakompania mtoto, baada ya wote kujifungua ndani ya wakati mmoja, lakini mmoja akimlalia mwanae na kufanya nini? Na kufariki, lakini mwingine mwanae akiwa hai. Lakini sasa Suleimani wakati ule ilikuwa ni jaribu kubwa sana kwake, maana angejuaje? Maana kila mmoja anasema bwana mtoto wa kwangu. Yeye akasema kwako wewe wa kwangu. Anasema huyu alilalia mwanzo. Mwingine anasema bwana huyu wa kwangu. Mimi nilimjua, na huyu alipolalia wa kwake akamleta kwangu, mimi nililala, akachukua baba kaweka kufuani mwake. So mtalime akasema sasa tufanyeje? Akasema leta upanga. Ilipoletwa panga, akasema bwana huyu mtoto agawe mara ngapi? Ili kila mtu achukue chake apema. Lakini kumbuke ya kuwa yule ambayo hakuwa ni mama ya mtoto akasemaje? Ndiyo, fanya hivyo hivyo ili kila mtu achukue chake mapema. Mfalme akacheki akasema mama wa mtoto atakuwa ana huruma na mtoto, anasema mkate wote ruhusu mtoto wako akatwe na panga. Mfalme akamkazia macho akasema fanyaje? Yaani akata mimi unipe changu na umpe chake. Mfalme akajua anataka yani na wakose wote kama na yeye. So mama yake mtoto akasema mfalme stop. Usimwe mtoto, mpe. Mfalme akasema huyu aliyesema mpeni yule mtoto, mpeni yeye ndio mwenye mtoto. Na watu wakastajabika. Muone sasa, Suleimani anaanza vizuri. Lakini kuanza vizuri haina maana utakwenda vizuri mpaka mwisho. Tunaona Suleimani moja kwa moja baada ya sura ya 3. Sura ya 4 tunaona Suleimani na nini, anatengeneza safu yake ya utawala. Anatengeneza safu ya utawala, na hiyo safu yake ya utawala ilikuwa na watawala wengine waliokuwa pamoja na baba yake, wakina Benaya walikuwepo. Lakini kumbuka ya kuwa kilichofuata ni nini?
Suleimani hatimaye katika moyo wa adili akaanza kuongoza vizuri. Suleimani akaingia katika ile mpango wa kujenga hekalu. Na sura ya tano, Suleimani moja kwa moja akaanza sasa maandalizi kwa ajili ya ujenzi wa hekalu ambayo ilitakiwa ijengwe katika mji wa Bwana ama Yerusalemu. Naye akatuma watu kwa mfalme gani? Hiram, mfalme wa Tiro. Na hatimaye Hiram akapendezwa zaidi na hekima ya Suleimani, akimpa ushirikiano. Na tayari miti ikaanza kukatwa kule Lebanon na kusafirishwa kupitia bahari na kuletwa mpaka Yafa, na hatimaye kuchukuliwa na kupelekwa Yerusalemu. Lakini Suleimani kwenye sura ya sita, Suleimani anaanza kujenga. Anaanza kujenga hekalu. Lakini kumbuka, hekalu itajengwa miaka saba. Hebu pata picha. Ni jengo gani sasa hivi inaweza kujengwa miaka saba? Lakini pata picha, sasa hivi hata watu wanaojenga nyumba kwa ajili ya Bwana wanajenga kwa muda gani? Wakienda sana mwaka moja, miaka miwili, mitatu. Umeona? Lakini pata picha kwa mjengo ule au kuwa mkubwa kiasi hicho. Lakini jengo lile likajengwa miaka saba. Na ilikuwa ni jengo lililo bora kuliko majengo yote katika mataifa yote kwa kitu ya kipindi hicho. Lakini kumbuka, Suleimani akajenga nyumba ya Bwana. Lakini sasa, kwa nini akajenga nyumba ya Bwana? Watakatifu wa Bwana, kwenye Agano la Kale, Mungu alikuwa ni Mungu apitie katikati ya watu wake. Ndio maana Mungu alipotoa wana wa Israeli kutoka Misri na kuwaongoza jangwani kuelekea Kanani, Mungu alikuwa anaketi katika maskani aliyemwamrisha Musa amtengenezee. Mungu akamwamrisha Musa aione picha ya binguni jinsi ilivyo, na kumpa Musa maelekezo ya kuitengeneza maskani ya Bwana. Maskani ya Bwana ilikuwa na mahali patakatifu, papatakatifu ambao ilikuwa ni ndani zaidi, alafu palikuwa na mahali patakatifu iliyekuwepo baada ya mahali patakatifu patakatifu, alafu palikuwepo na ua la nje iliyezunguka ile maskani yenye mahali patakatifu patakatifu na mahali patakatifu. Na tunaona ya kuwa uwepo wa Mungu ukawepo pale kupitia nguzo la wingu mchana na nguzo la moto usiku. Na watakatifu Bwana, ina maana ibada zote ilifanyika katika ile hema ya makutano. So walipofika katika nchi ya Kanaani, mara ya kwanza waliweka kambi Gilgali wakati wa utekaji. Baada ya hapo wakaihamishia makao makuu katika katikati ya Kanaani iliyokuwa ni karibu na Shekemu, lakini ikitwa Shilo. Ingawa wakati wa utawala wa Daudi, Daudi aliamua aiteke mji wa Yebusi Yerusalemu, na akampa Bwana mji wa Yerusalemu. Ndio maana mji wa Yerusalemu iliitwa mji wa mfalme mkuu, ama mji wa Daudi, ama mji wa Yebusi, ama mji wa Bwana, ama mji wa Sayuni. Umeona sasa, Daudi akampa Bwana, na hatimaye ikajengwa hekalu katika Yerusalemu. Lakini je, Yerusalemu tunasemaje kwa sasa? Yerusalemu inabakia kuwa ni makao makuu ya masuala ya kiroho yote duniani. Ndio maana hata Yesu atakaporudi katika ule utawala wa milenium, ataweka makao yake katika mji wa mfalme mkuu, ambao mfalme mkuu kwa kipindi hicho kimwili alikuwa ni Daudi, lakini kiroho mfalme mkuu ni Yesu Kristo. Lakini naona Suleimani anajenga nyumba ile. Sura ya saba, Suleimani anafanya nini? Suleimani anajenga nyumba yake. Anajenga nyumba yake, na hatimaye anafanya finishing ya nyumba kwa kumleta ile Hiram aliyetoka kule Tiro. Usimchanganye Hiram na Uram. Mona, Hiram na Uram. Uram akaja kufanya kazi ya utaalamu wa shaba, akinakshi nakshi
hekalu iliyojengwa na Suleimani, na kumbuka ya kuwa hata nguzo zile mbili, kushoto ikiwa ni Boaz na ya kulia ikiwa ni Yekini, akizinakshi kwa kuzitia shaba, ambayo shaba tuliona juzi katika kitabu cha Wafalme wa Pili, wakati wa uvamizi wa tatu wa Babeli, ya kuwa waliponda ponda ile shaba na kuzitoa kwenye nguzo na kuzibeba kuzipeleka wapi? Kupeleka Babeli, na ile kalu wakaitia moto. Sasa Suleimani alipomaliza hayo, sura anayotuona Suleimani akiweka wakfu nini? Hekalu, lakini aliweka wakfu kwa baada ya kwanza alianza kuketi na wazee wa Israeli wa kutoka katika makabila yote kuanzia kule Betseba mpaka kule Dani. Lakini kumbuka ya kwa wakifanya mchakato wa kuipandisha sanduku la agano kutoka katika ile hema maalum iliyokuwa Yerusalemu mpaka katika nyumba ya Bwana ama hekalu la Bwana, na Suleimani akiomba akibariki Bwana na akibabariki watu. Na sura ya 9 tunaona Mungu akimtokea Suleimani, na Mungu alivyomtokea Suleimani, Mungu akamwambia kuwa yote uliyeomba mimi nitatenda, nami naichagua nyumba hii na iweka jina langu katika Yerusalemu, na mtu yeyote atakayenililia akiwa mahala popote akitazama hekalu hili ana nyumba hii iliyowekwa jina langu, basi mimi nitamsikia kutoka wapi? Binguni, makao yangu ya kudumu. Na hatimaye Mungu akafanya agano, akaimarisha agano kwenye sura ya 9, akimwambia kuwa ukikaa katika mapenzi yangu kama baba yako Daudi alipokaa, basi kitakachofuata ni nini? Nawe ufalme huu utakuwa ni wa kudumu. Lakini pale pale kwenye sura ya 9 unaposhuka chini, tayari Suleimani anaingiwa na tamaa, anaanza kufanya biashara ya kuleta magari na farasi kutoka wapi? Kutoka kwa mkwewe kule Misri, na hatimaye anaanza sasa kuingia mpaka kwenye biashara ya dhahabu, meli zinapokwenda Tarshishi. Lakini kumbuka ya kuwa sura ya 10 inaongelea ugeni mzito ambayo ulitoka wapi? Ulitoka wapi? Ugeni uliyekwenda Yerusalemu kumtembelea Suleimani ulikuwa ni ugeni gani wewe Saganda? Ndiyo, ugeni ukatoka kule Sheba ukaenda kumtembelea nani? Kutembelea Suleimani, na Suleimani akamentertain vizuri malkia wa Sheba, na akisindikizwa na zawadi nono. Lakini sasa inapofika sura ya 11 watakatifu wa Bwana, Suleimani moja kwa moja anaoa wake wengi na umri wake unakuwa umeendelea. Kinachopata ni nini sasa? Suleimani moja kwa moja anaamua sasa awafate wakeze. Wakeze wakawa wamemgeuza moyo, na Suleimani katika umri wake wa uzeni yeye akaanza kuwajengea sasa miungu ya wakeze nini? Nyumba, kama alivyomjengea Bwana pale Yerusalemu. Na kwenye sura hiyo ya 11 Mungu anafanya nini? Mungu anamwendea Suleimani, anamwambia ya kuwa umenitenda mabaya na hakika yake, nami nitararua ufalme wako, na hakika yake makabila 10 nitampa mtumishi wako. Umeona sasa pale pale Suleimani akaingiwa na wivu juu ya mtumishi wake aliyeitwa Yeroboam mwana wa Nabati, aliyekuwa ni wa kabila la Ibrahim. Na tunaona moja kwa moja Suleimani akifa katika sura ya 11. Na tayari mimi nataka niombe, maana kesho nitakwenda kwenye ufalme ambao unagawanyika kwenye sura ya 12. Hebu pigia Bwana makofi makubwa. Pigia Bwana makofi mengine makubwa. Tuko kwenye taifa lililounganika. Sasa tumeona kwenye kuanzia sura ya kwanza mpaka 11. Tumeona Daudi anamalizia vizuri. Anampa mwanae Usia. Anaambia mwanae kwa Bwana, ili ufalme wako imarike, muondoshe fulani. Wewe ulitoka kijijini kule, wewe ulitoka kwa babu zako kule. Je, unajua ya kuwa babu zako walimarisha uganga wao kwa kuondosha wakina nani? Babu zako
walimarisha mabaya yao ya kimizimu kwa kuondosha wakina nani. Kumbuka wengine tumetoka kwenye koo ambazo zilikuwa ni koo za kichifu, ambayo mtu alikuwa akifa, chifu akifa anazikwa na watu walio wazima. Hebu nikuulize, ni wangapi waliozikwa wakiwa wazima wakati babu yako alikuwa ni chifu ama babu wa babu yako alikuwa ni chifu? Wangapi waliozikwa wakiwa hai? Je, ile damu nadhani imenyamaza pale ardhini inacheka? Haicheki. Haicheki. Sasa wengine wanasema kabisa kwa Bwana, ninyi mnanioneonea, lakini wanakuoneje wakati familia yako ilionea watu? Kumbe kuna wakati mwingine mtu anamarisha utawala wake kwa kuondosha watu wengine. Nasema kwa takatifu wa Bwana, leo tena tuko katika bado, leo tunakwenda kwenye maombolezo moja kwa moja ya dhambi. Mungu alinionyesha leo nikiwa ndani asubuhi ya kwa kuna watu ambayo, kuna mambo ambayo uliwahi kutenda ambayo hujawahi kumwambia mtu yote, wala hata mimi hujawahi kuniambia. Lakini leo Mungu ameniambia nipige magoti pale, upige magoti hapo. Leo ni wewe na Mungu, Mungu na wewe. Tukimaliza hapo, bila shaka utaona sasa tukiamrisha yale aliyekuwa amekung'ang'ania yakiondoke yenyewe. Utakuwa kwa kinena kichaga, utanena kichaga hapa. Ukinena kipare, utanena kipare hapa. Lakini hapa, kama utaki tusikie ukanena kichaga hapa hapo chini ya magoti, utanena baadaye. Kwa pamoja tutaomba msamaha wote tukienenda kama tulivyoenda jana. Baada ya hapo, ndachukua mamlaka ya kuyafukuza yale aliyekung'ang'ania. Kuna mengine ambao wa mama amenyamaza nayo, wa baba ndio siseme. Kuna mengine amenyamaza nao kabisa, kama mchungaji aka kachungaji kanyewe kadogodogo, mimi nimwambie mambo yangu, wewe mchungaji zenyewe unikome. Mimi hata siwezi kukukoma. Hata siwezi kukukoma wewe. Mimi hata shetani mwenyewe sitakukoma, nitakukoma wewe. Yapo yule tena. Nataka kweli umimine moyo wako mbele za Bwana, maana there are some things which you did which was not right. Here we have to tell each other the truth. Because we are looking for the truth, because what is God, that is what is going to set us free. Kuna mabaya tuliyetenda. Mimi nilitenda mabaya sana. Sana. Nimewahi kutoa shuhuda, watu hapa wakafunga na macho. Tenda mabaya sana. Lakini nilishatapika yote. Hayo tunayatapika, najua kama ni mema. Zile ndio zile zile, tunaingia kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Unaingia huku, huku na huku, huku na huku. Ndio hizo. Lazima zitoke kwa jina la Yesu. Amina. Amen. Lazima zitoke, maana ujana maji ya nini? Ya moto. Ujana maji ya nini? Ya moto. Ulikatazwa usiolewe na huyo kaka. Wewe ulikubali. Je, amekukuta hajakukuta? Ulikatazwa usimuoe huyo mama. Je, amekukuta hajakukuta? Je, alikukuta? Ulikatazwa sana wewe. Ukamng'ang'ania kabisa, alafu nikwambia kwanza umri wako umekwenda wewe. Huu ndio wakati, maana ujui saa ingine yakuwa maneno aliyekutamkia DM yanakutesa wewe. Nasema hivi kwa takatifu Bwana, huu ni this is the time. This is the right time. You can laugh, but I'm not laughing. I am very serious, because the Lord is speaking through me. It is not me laughing. It is not me speaking. It is the Lord who is speaking, because he can see even in the secret. God can see anywhere. Mungu anaona kila mahali. Kuna wakati mwingine nimekuambia pale hujapona, lakini hujapona kwa sababu hujaniambia. Mengine ulijitakia. Nani ambaye kupiga magoti akaomba msamaha kwa mabaya mengine aliyojitakia? Mengine ulijitakia. Kuna wakati mwingine mengine amekamata kwa sababu ulitenda kweli. Mwingine anafanya kazi na Bwana, anafanya kazi lakini mkono wake mrefu kama nini. Afanya kazi lakini akiondoka kwenye kumajoto, kafinya, kaweka vitu vya kampuni. Mbaya! Wala kujisema wewe. Hata mimi nilikuwa napiga nyoka, wanaita nyoka. Nyoka! Ameondoka na nifundira kushana, lakini akiondoka amefunga kitambaa na vinyuzinyuzi ameondoka navyo. Mbaya! Bana. Lakini tunapotaka kwenda mbele za Bwana, shetani akiona tunamshinda, anatafuta pa kushikilia. Amekamata hapo, atoki. Mpaka uje utambue hapo ili uombe msamaha, uwezi. Kuna mambo ambayo there are some things which I have not said. You have not said at all. Hujawahi kuyasema.
Mwingine kinachomtesa ni aliwahi kubakwa. Na nani? Na baba yake mzazi. Hajawahi kumwambia mtu. Mwingine aliwahi kubakwa na kaka yake. Hajawahi kumwambia mtu. Lakini vitu kama hivyo unanyamaza nayo, lakini shetani anakuchekelea na kuambia wewe, wewe si mjanja. Anakuambia mimi mjanja kuliko wewe. Kabla wewe kuzaliwa mimi nilikuwepo mbinguni. Mabaya tuliwahi kutenda. Nataka tuende kwenye hatua zetu. If you don't go, I will go. Kama utafanya mimi nakwenda kufanya sasa hivi, utaliona nikiosema kabisa mchungaji kweli. Hukuaga hivi mwezi wa saba tulipokuwa tunaanza. Utasema. Nasema hivyo takatifu wa Bwana. Tunajijua vizuri sana. Tunajijua vizuri sana. Leo nataka niongoze watu alafu tuende katika magoti zetu hapa. Baada ya kwenda kwenye magoti, tutakwenda tena kwa pamoja, alafu nitafukuza mapepo yanayohusiana na hayo. Na kesho tukifunga toba kesho. Tukifunga toba kesho, utaona kesho kutwa kila kitu kinalipuka yenyewe tu. Ukikanyaga hapa tukianza seminar, tayari vinalipuka, vinaonda, vinakwambia Bwana sasa kwa heri ya kuonana. Kwa heri, maana sasa imekuwa too much. Watakatifu Bwana tukuaga waaminifu sisi. Wengine tulikuaga viraka. Umeshamwahidi mtu mimi nitakuoa Bwana, lakini wewe mwenyewe kicheche mbaya. Na umejua mimi nisipokuona mimi utanioa tu, lakini wewe ule uliyemwahidi ndiye aliyekuoa. Mbona ulioa na kaka mwingine? Lakini hayo ni vitu ambavyo unaweza kuzipuzia. Zinatisha maisha ya watu. Maana kila mtu ametekwa kwa maneno nini? Je, wewe yule aliyetakiwa kuolewa na wewe ndiye aliyekuoa? So vitu kama hivyo watakatifu Bwana. Wewe unadhani yule kaka alikobaki analia machozi ya damu, wewe unadhani machozi yake yanaenda bure? Chale kutoka kwa maneno yako aliyesema. Kwani wewe umewahi kuona raha kwenye ndoa hiyo? Hata wewe kaka unataka kumwoa kwa sababu ya kicheche chako. Uingilie huku, utoboe huku. Unajua kicheche kinachimba chimba shimo. Huku machimba huku digidigi. Unachimba huku yani umetokeza huku, umetokezea huku. Hatimaye ukaja kuangukia kwa yule aliyemuoa. Nasema hivi. This is the time. If you are ready to be healed, you have to go on your knees and you by yourself go before the Lord. Nataka kila mtu anembele za mwana wote nikwambie. Tusidanganyane. Wamama wengi akija hapa anaangalia macho yangu alafu naona anataka kuongea mtungaji. Kichomi tu hapa, kichomi wapi kwenye kifua wewe? Unataka unashindwa kusema wewe? Wengine tulikuwa kwenye ndoa zetu, tukatokaga tukapata watoto nje, waume zetu hawajui, vitu kama vinatutisa tesa bwana. Kwa baba nao hivyo hivyo, tunao watoto wa nje kule, halafu tunaficha, huwezi kuficha jipu. Utaficha jipu. Utaficha ikiwa bado ndogo. Lakini inapoanza sasa kujichanganya sasa utaweza kuificha. Wengine tulijuana na wachungaji ambao tulikuwa wachungaji wetu. Unajua kabisa mchungaji huyo ndio mtoto wa shetani kabisa, tena na unakuwa na mahusiano naye, alikulazimisha, mbona ukupiga kelele ili dunia ijue? So zote hizo shetani amekufunga, sema huwezi kusema, anakuambia wewe usiseme, wewe anakuongo. Kashikilia. Anakuja anakuchezea chezeo. Anakuminya na sisemi. Sisemi bwana. I'm not saying. Yaishe. Yaishe wakati wewe unateseka. Mimi niko huru kwa sababu nitapiga kila kitu. Kweli kabla sijaokoka, mji huu ni kona gani nisipojua? Ninakuuza hapo mjini hapo wewe. Lakini yote 9-10 namtumikia Yesu kwa njia moja. Hata kama ungekuja namna gani ningekwambia Bwana Yesu ni Bwana. Yaani ya kale yote kwangu yamepita, ya sasa yamekuwa mapya. Amen. Nasema hivi. Kutazama nyuma ni mtego wa shetani. Lakini je, uliyatapika? Uliyasema? Uliyakiri? Uliomba msamaha? Bwana akakusamehe. Ndio maana sitaki utuambie.
hayo ni ya kwako, hatuhusu sisi. Lakini kwenye magoti nataka umwambie Bwana. Ukishamwambia Bwana leo utaona jinsi anavyomkimbiza ule pepo mbaya mno. Nani mwenye swali kabla sijaenda mbele za Bwana? Mungu amegusa moyo wa kila mmoja. Nikitazama kwenye macho ya kila mmoja naona Mungu amekugusa. Lakini nisikilize. Kufanya kosa sio kosa. Kurudia kosa ndio kosa. Kwa sababu enzi za ujinga ilijawa na ujinga. Ujana maji ya moto, lakini sasa hivi tuko ndani ya Kristo. Namshukuru Mungu kwa wana wa giza kuu, kwa sababu siwajui kwa ndani sana, lakini mbele ya giza kuu hapa wanaona utakatifu. Sijawahi kuona mtu anafanya. Nani amewahi kuona mtu anafanya mchezo hapa? Who have seen, ever seen anybody playing in this area? Nao dada wazuri ambao wamejitunza, nao kaka wazuri ambao wamejitunza, ninao mama wazuri aliyejitunza, ninao baba wazuri aliyefanya nini, waliyejitunza. Lakini kuna yanayetuvuta nyuma, yale yanayetuvuta nyuma, nataka leo tufanye nini? Alafu ambie Bwana, see you not next time when you see me. Nani mwenye swali? Yawezekana na kitu kwenye maisha yako ambao unataka kukuuliza, uliza mama. Mpe microphone mama yule aulize. Sauti yako hawezi kusikia wengine huko, masikio yao yamenani. Masikio yao generator imeshaanza kuzima. Generator imeshaanza kuzima kwenye masikio. Mwashie. Iko wazi. Wengine majenereta imeshaanza kuzima kwenye masikio, lakini mbele za Yesu jenereta zitawaka zote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa mimi na swali moja. Watu wanasema mizimu, mizimu. Oh, hao wanazungula mizimu. Mizimu ndio ni nini? Mpaka siku zote tunatafakari. Sijui mizimu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mizimu ni roho za ndugu zetu waliyetangulia mbele ya haki, lakini waliyetenda mabaya wakaenda kule kuzimu. Basi kule kuzimu wakashindwa kukaa, tayari wamerudi, wameibuka katika familia, wanatenda kazi. Ni kweli wale mizimu, kuna wakati mwingine watu wengine sema kabisa kuwa wale mizimu wanakula vitu. Wale mizimu, wacha nikwambie. Niliwahi kuomba mtu akisema kwa mchungaji. Mizimu haiwezekani mzimu sijui kanywa maziwa, sijui mizimu sijui kala nyama. Watakatifu wa Bwana mizimu wale wanakula nyama juu ya nini? Juu ya kaburi, hata maziwa wanakunywa kabisa. Kama mtu anafuga majini anaweka damu pale kwenye beseni anakuta ipo, wewe sembuse yo nyama wako kule makaburini wewe. Mizimu. So, hawa ni roho za ndugu zetu waliyekufa katika dhambi, lakini wakiambatana na shetani, wakitumikia ufalme wa giza. Na hakuna kitu kibaya kama mizimu. Leo tutagusa sehemu ya mizimu. Nataka uombe msamaha alafu uone utakapogusa mzimu. Leo sitaki, nataka niguse mzimu. Mzimu kwenye taifa, kwenye mkoa, kwenye wilaya, kwenye tarafa, kwenye kata, kwenye kijiji, alafu uone kitakachotokea. Uone kabisa hata wewe mwenyewe mzimu bado imekuwa imekungangania. Kwani ule hasira mbona haikuja kutoka? Mbona bado una hasira kabisa? Nani aliyekuwa na hasira? Sio ule babu yako? Bado kuna vitabia ambavyo vinatungangania, lakini vilikuwepo katika mizimu yetu. Kwa sababu hujasimama na kujitenga nao kweli kweli, maana bado naye muunganiko. Subiri uone kazi tutafanya kuhusu mzimu. Mtu mwingine mwenye swali. Swali inayohusu jambo lote kabla tutaenda kwenye mbele za Bwana. Unajua mchungaji, mimi naona aibu. Unaona aibu? Na utaona aibu sana tu. Ndio mwanzo, ehe. Wale waliochukuliwa misukuli wako kwenye hilo grupu la mizimu au yani lingine? Napenda kujua katika wale waliochukuliwa misukule ni kwamba huwa sisi wanatuona ambao tuko katika
katika mwili huu wa kawaida. Of course Suma, habari za misukule siwezi kuongelea sana. Kwa sababu gani? Of course mimi misukule, mimi nimewahi kusikia habari za misukule hata kabla sijaokoka. Lakini mimi kama mimi sijawahi kutoa misukule. So nasubiri siku nikitoa misukule nitakuwa katika njia ya kuexplain habari za misukule, si ndio? Lakini sasa hivi nikisema nieleze habari ya misukule, mimi na habari zilizojua kabla sijaokoka ya kuwa misukule wanalima, misukule ni watu ambao wanakufa kifo ambayo ni tata, lakini wapo wamechukuliwa wamefichwa. Umeona sasa? Lakini sasa mimi kama mimi I don't have experience in that. So siku ambayo Mungu atafungua alafu nikachomoa moja, bila shaka nitakuwa na experience wa kuweza kuiexplain. Lakini kwa sasa hivi katika maono ya kimungu bado sijapewa kurudisha msukule. Siku nikipewa wote unajua kabisa nitarudisha msukule. Na Mungu aliniambia siku moja atanipa maono njia ya kurudisha msukule. Msukule wapo. Lakini sasa natakiwa watolewe msukule kweli, msukule, si ndio? Natakiwa msukule watoke. Kama wapo watoke kwa njia. Maana ukitoa baba yangu ambaye kweli alikufa, watu wakamjua wote, mbona watu wanamrudia Kristo? Au si watakatifu wa Bwana? Lakini about msukule mimi siwezi kuongea sana kwa sababu habari za kiroho Mungu hajanipa maono ya kumsukule. Lakini nikiwa nasoma, nikiwa vijijini, nilikuwa nasikia bwana misukule wanapita wanakwenda kulima sasa. Vitu satellite things, lakini sihitaji kufundisha watu mambo yanayohusiana na mambo ambayo sio ya kibiblia. So kibiblia nitakapopewa maono ya msukule nadhani nitaweza kuelezea. I don't talk about things which I know not or I don't have experience in that. Amina. Of course mimi niliokoka, nimesali maeneo mengi, lakini mimi kama mchungaji bado sijatoa msukule. So I don't have something to say about msukule. Nadhani umenielewa. Lakini Mungu aliniahidi atanipa roho, atanipa maono ya kutoa msukule. So nasubiria, maana Bwana achelewi wala fanyi nini. Pigia Bwana makofi makubwa. Mtu mwingine mwenye swali kabla tujaenda mbele za Bwana. Nataka tuende mbele za Bwana. Naona mnagwaya gwaya tu wakati mnayo vitu kwenye mioyo. Tapika wewe kwenye moyo wako uliopo nayo kwenye moyo. Amina, naongeza sauti. Unasikia sauti nakwambia kitu fulani hivi atakutisha au atakutia hofu. Anakwambia? Okay. Yaani kitokea kama unasikia sauti mwoni au hivi kwenye mgongo kwako. Sauti ya mtu aina gani? Sijui. Mtu aliyekufa malie hai. Sijui yeye. Hujui sauti hiyo? Basi bila shaka tunaenda hapa leo. Tutaamrisha hizo sauti zidhihike. Kama zinaweza kuongea basi zitaongea, si ndio? Kama unaweza kuzisikia tutaamrisha uzisikie. Amina. Roka, hongera sana. Pigia Bwana makofi makubwa. Mtu mwingine swali. Natarajia kusikia maswali ambayo nataka tupeleke mbele za Bwana. Umefunga mdomo, umenyamaza. Uliza swali mamangu. Haleluya. Amina. Mchungaji, mimi kabla sijaokoka nilikuwa kicheche kweli. Unaonekana tu hata kwenye uso. Sasa Yes. Na wasichana kama sita hivi ambao nikakisi yawambia nitawaoa, lakini walikuwa na mategemeo hayo. Na mpaka mimi nakaribia kuoa, kuna mmoja alisikia habari sijamwambia, lakini alikuwa anataka kujiua, akaandika mpaka barua kwamba atajiua. Baada usia nimeoa alikimbia akarudi vijijini. Pili, kuna mwingine ambaye mpaka leo ananitokea ndoto ananiambia uliniacha kweli hivi. Wewe unadhani anapotokea ndoto anatokea kwa usalama? Anatokea kwa usalama. Anakwambia uliniacha wewe, anakuja. Huyu anakuja vizuri kweli. Anakwambia niacha, lakini tutaona. Anakuja na kutishia, maana kweli alikuteka kwa maneno ya kinywa chake. Kuna wakati mwingine wewe hujui kama uliwaahidi, lakini uliwaahidi, maana kuna mambo mengine unaongea wakati umechanganyikiwa kwa sababu ya mapenzi. So hayo ya juu you don't know. So nasema hivi, ni lini umekwenda mbele za Bwana ukamwambia Bwana, ni kweli naomba nisamehe, maana kweli shetani alinifanya nikawa nikichechecheche. Sasa Bwana atakuwa nifanye niwe kicheche wa injili. Kuna kipindi nishaomba toba mpaka kwa ajili yao wote. Umeshaomba toba mpaka kwa ajili yao. Mbona huyu bwana anakutokea? Ndio kipindi hicho kaa imepotea mpaka leo aje kunitokea tena. Vizuri. Lakini unapoomba toba mwambie Bwana, hata maneno ambayo nilitamka ambayo siyajui Baba,
Mengine utamka kwenye ndoto, mengine utamka kwenye maono. Mwambie Bwana, leo nataka uende mbele za Bwana uone. Alafu baadaye tuombe hizo roho ziondoke, utalala kama mtoto mchanga. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hapo ulipokuwa una ubiri, umesema kuna wengine hapo walikatazwa kuwa soleo na wewe mwanaume lakini wakaangalia, ndio hapo mwanangu alikuwa anacheka. Ni kweli bibi hapa mamangu alikataa kabisa nisolewe na wewe mwanaume ambaye nilionaye. Pamoja na kakaangu pia. Hata mahali ambayo ilipewa ni kuna vitu katika ile mahali iliyorodheshwa na pekata. Alikataa ujofe. Huyo hapa. Atakwenda mbele za Mungu sasa hivi usijali. Ataenda mbele, ndio maana kwa shika kumbe. Kumbe yeye ndiye amefunga kwa kukataa kwake, maana hakuna jinsi siku ambayo ameenda kuomba rehema, kwa sababu kuolewa anaweza kuolewa na mtu yote, si ndio? Na mtu atakiwa kuchaguliwa kuolewa. So long as yeye amependa na ametoka kwa Mungu. Umeona sasa? So hebu nikuulize, alipokataa amewahi kufanya nini kwa jambo hilo? Amewahi kutengeneza? Leo atatengeneza mbele za Bwana. Mama je? Na mama pia ajewae. Manake mama ilifikia tu akasema kwa sita kanyaga mpe nyumbani kwako. Je, ya kanyaga nyumbani kwako? Alikanyaga na sehemu yuko kwa mwenye na mjona. Mwambie mama yako apige magoti leo mbele yako. Apige magoti na wewe pale, muende mbele za Bwana. Aombe msamaha, alafu kesho hata pasipo kumwambia mkwewe ya kuwa naomba msamaha kwa jina mwambie naomba nisamee. Alafu tuona mama yule akienda kufanya shughuli zake kijijini. Maana anakula wachuya. Anakula wachuya kwa sababu gani? Atakaja hapo wakati alikataa. So hiyo ni kitu ambacho inamfunga. So shetani anapenya kupitia hapo. Anapenya kupitia hapo. So kumbuka, tunahitaji kutengeneza. Umeona kista? Hiyo inawezekana ndiyo tatizo. Mlango ambao shetani anafunga na watoto wako. Kwa sababu shetani anatafuta sema ambayo anaweza kashikilia. Ni kweli takiwa watu baadaye, kama ingekuwa ni watu wasiyemjua Mungu, wanajiweka jinsi ya kutengeneza wao kwa wao, si ndio? Unakuta imefanya hivi, tutengeneze, natengeneza kwa njia zao za kichawi chawi kuingangaganga. Je, sisi watakatifu wa Bwana tunapuuziaga mambo? So mimi nasema hivi, kila mtu ametegwa kwa maneno ya kinywa chake. Kwa sababu acha nikwambie, wanahitaji kukubaliana na nini? Na chaguo lako. Amina. Kuna wakati mnahitaji kukataa, lakini ikifika mali mseme kabisa, Bwana sasa tushikane mkono sasa, dada yetu tunakupa baraka zote kwa sababu tunataka, tunakutakia mema. Umeona? Je, wangekuchagulia wakwao, je? Usidhani kama ungekuwa unaishi kwenye ndoa mpaka sasa hivi. Lakini huyo limchagua huyo mpaka sasa hivi uko kwenye ndoa. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Mtu mwingine, na wewe nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, ni kweli nilikatazwa lakini niliingia Jehova. Kama kuna mabaya yote leo nisamee kabisa, maana leo rasmi nataka iwe ndoa rasmi kwenye ukoo wangu. Maana mama alipokataa, sio mama alikataa. Wale waliokuwepo ndani ya mama ndio waliyekataa. Walipokataa huyo sio yeye alikataa. Inawezekana Chipeta ndio alikataa. So nadhani wewe ulikataa. Walikataa wale ulikotoka. So inawezekana hiyo ndio chanzo cha mabaya yote. So tukiomba Mungu msamaha, na tukialalisha leo, tutangaza ndoa ambazo zilikuwa zinayumba yumba ziwe ndoa kweli. Utaona kabisa, unamkuta mwenzako amekaa nyumbani anasema, yes, umechelewa mama, watoto nakusubiria hapa, yes. Sema unalala mama watoto, nilaleje wakati nakusubiri hapa mama watoto. Ndoa zinakwenda kutengenezwa upya. Swali lingine kabla tujaomba. Amina. Naolewa, wazazi wangu walikuwa wamekataa kutana kabila la mama wangu. Unajua Nyakyusa wanadharau kiasi fulani. Ah, Nyakyusa. Ase. Kwa wanadharau kwa kuolewa na msafa, si hataki kuolewa, lakini baadaye ndio wakasema olewa naye, lakini mara kwanza walikataa kabisa bishop. La pili, amewagusa sana bishop jana kuhusu mambo ya Paimara, mambo ya albaini, mambo ya kumenio, amegusia sana. Na nikawaza kwa kweli kwa agizo kuu ni la
yani ni la tofauti. Ndio maana hata wachungaji wengine wanashindwa hata kuwaendea watu kwa ajili ya kuwatenga kwa hawa pana sisi tuna hawa kwa imara hawa nini hata tukaenda. Kwa sababu sisi wakati kuombea tuliwaambia kabisa ukoo wa mume wangu ni watu wanaosali katika Roma. Roma. Sasa tukawaambia na mdogo wake Badoka si ni mchungaji. Tukasema sisi mambo ya kwenda makaburini sikufika si hatuko tayari kwenda kuzika si yani usitusabie. Kwa kama si wakati wakasema si hawa walokore wamejitenga. Kwa hiyo kaenda hivyo lakini tulipofika hapa kizokuu baba alipokufa baba mkuu akamwambia kuna kujenga makaburi lakini bishop akasema utaenda. Mpaka baba Dodoma akashangaa kweli kwa utakuja kweli Michael akasema nakuja. Lakini mambo yakaingiliana akaweza kuenda. Juzi tukawa tumealikwa Jumapili mdogo wake Badoka si mtoto wa baba mdogo baba mkuu ndiye aliyebaki ndio mkubwa. Alikuwa anafanya komunio huko Chanika. Tukamwambia bishop akamwambia akapiga simu lakini sikupokea na ngoja nimwambie bishop. Bishop akasema nenda. Mtaonekana mmejitenga nyie naendeni kwa sababu sisi ni watu ambao tumeokoka. Haitakiwi kutokwenda. Na kweli jamani watu wa Mungu usijidharau sisi. Kwa hiyo inabidi kuenda. Nikumbuka kweli hata yani hata wakati tumetoka kweli njiani kwa naongea yani kitaja agizo kubwa ile ya tofauti. Hata tunaweza tukakaa watu wanashinda kufikia injili kwa sababu ya kujitenga kwa. Hasi hatuwe tukaenda huko si tunajitenga yani wanajisikia vibaya. Lakini tulipofika yani kumbe wanatusubiri mangu yani ndio mkubwa kwenye familia. Kumbe mkubwa ndio asubiriwe. Mke mwenzangu ndio akasema jamani baba mkubwa ndio amefika. Yaani kwa kweli Mungu usijidharau wana Mungu. Yaani Mungu ametuweka ametupa kitu cha tofauti. Ametupa tulipofika yani kama lulu. Yaani mabuja. Ndio kina doka sawa kuna yaani mabuja hivi yaani wakawa wachanganyikiwa kwa kweli. Tukaa kwenye meza ya wakuu pale wamekaa. Amen. Kwa kweli yani tukawa yani watu wa tofauti kabisa. Ndio baadaye wakasema baba mkubwa ndio aseme ndio basi. Kupata picha anasema baba mkubwa mume wa baba Dorcas mwanagizo kuu amekwenda ile ni sherehe ya Waroma anaambiwa yeye ndiye atoe neno. Yeye ndiye atoe neno lakini yeye alishali kama singeende ingekuaje. Wamekaa mbele ya high table alafu anachaguliwa mume wake ndiye atoe neno. Na binti yake huyo Dorcas akaimba pale na wimbo wake wa upendo ikawa sasa tena ajabu kupitiliza. Lakini je ningewaambia hawa ya kuwa wasiende ingekuaje? Ningeambia hawa wasiende ingekuaje? Hebu malizia mama yangu nataka tuende mbele za Bwana. Na kweli jamani akahubiri injili yani ya kweli ya wanaagizo kusini unajua tena. Yaani akahubiri wakati wanatoa maji. Maana mama wangu akasema ni mtu ambaye yani huko wakati hajaokoka mkorofi. Yaani wakawa mshangaa kweli anapohubiri injili ya kweli. Kila mmoja akawa anashangaa, "He, mimi nakasema jamani." Yaani Roho Mtakatifu kweli alisema ndani yake. Mume wangu, Mungu akisema ndani yako anaagiza hukumu. Yaani alihubiri sana kuhusu hukumu. Yaani baada ya mtu kufa atatarajia nini kama hajaokoka? Maana kitu kikuwa navyo lakini usipokuwa na Mungu. Hebu malizia muda wa kuomba umefika mama Dorcas. Malizia. Nimemaliza yani. Nengo tu kwa jamani tusijitenge. Watakatifu wa Bwana. Amen. Umesikia kama alivyosema walienda weekend iliyopita kwenye kipaimara. Lakini mume wake alinipigia simu akaniuliza jambo hilo. Nikamwambia lazima ucheke na wanayecheka, ulie na wanayelia. Nikamwambia ndugu zako kama usipokwenda sasa, je, hata wewe ukiwa na sherehe yako ya kulokoli hawezi kuja? Mimi nikiitwa na kwenye 40 na kwenda. Kudangani, mimi nakwenda. Sio watakatifu wa Bwana. Na baada endelea kupata nafasi ya kuongea kesho, mimi naomba sasa hebu weka vitu vyako vizuri tuende mbele za Bwana. Najua ya kuwa utakwenda kumwambia Bwana kitu ambacho kimesumbua maisha yako miaka yote. Leo mwambie Bwana, upo katika eneo hili. Naomba Baba leo nikabidhi kwako, nitoe kwangu moja kwa moja.
alafu taona kabisa. Ndiyo maana Mungu ameongelea, Mungu amegusa maisha ya kila moja katika neno lake. Twende mbele za Bwana. Unajua mabaya aliyetenda baba yako ama mama yako, lakini leo sitaki uguse baba na mama, sitaki uguse taifa, taifa tagusa kwa pamoja. Nataka wewe kama wewe uende mbele za Bwana. Uende mbele za Bwana wewe kama wewe. Kwa lugha yako, ukipenda kwenda Kinyatusa, ruka Kinyatusa. Ukipenda kwenda Kindengereko, enda Kindengereko. Ukipenda kwenda Kihaya, nenda Kihaya. Lakini kila mtu, hebu nikuone twende mbele za Bwana. Kila mtu apige magoti leo nione hata wale wanasema hawezi kupiga magoti. Piga magoti leo kwa jina la Yesu. Piga magoti. Piga magoti, sema Baba. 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 Katika jina la Yesu. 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 Niko mbele zako Bwana. Ikiwa siku ya pili baba ya semina, baba mweza wa yote, tukiendelea baba wa rehema na maombi ya toba na msamaha, baba mweza wa yote, leo nakuja mbele zako mimi mwanao Bwana. Yako mengi yanayotokea kwenye maisha yangu baba, Jehova mweza wa yote, mengi sijayasema Bwana, nimetenda kwenye giza, aliyeshikilia shetani na wakala wake Bwana, na kunifanya Bwana nibakie utumwani baba. Leo nahitaji kutoka utumwani. Ni kweli nikatazwa Bwana nisifanye jambo fulani, nikaifanya mimi kama mimi, nikakwaza ndugu zangu, nikakwaza ukoo wangu, nikakwaza taifa langu, nikakwaza kabila langu. Baba nakuja mbele zako leo baba wa rehema, nimebeba mizigo yote Bwana, naleta mbele zako Bwana baba wa rehema, uzitoe baba rehema, unitue mizigo hiyo baba wa rehema, baba wa rehema, leo ili atoe mahakama nenda mbele za Bwana sasa kwa lugha yako sasa, mwambie Bwana taratibu yale anayekusibu yanayesibu maisha yako, usitangaze vitu vyako watu wasikie, ili atoe mahakama na mashauri na baba kama na mahakama deke mona mashanda kapa idororo kotoneke mo Jehova ida kama na mana makama na ma. Tazama takatifu wako baba wa rehema, tumekutenda maovu baba wa rehema, tazama watu wako baba waliokwenda kwenye magoti yao, kwanza ugute magoti yao, kuna wale waliokuwa hawezi kumtuchuma wala kupiga magoti baba, leo kwanza ya uponyaji anzie hapo, wanapomimina mioyo yao mbele zako baba, gusa moyo wako baba, gusa roho yake baba, gusa mwili wake, dhambi zote baba tuliyetenda kwenye ujana wetu baba, tukiwa tujapata akili zetu na tulipopata akili zetu Jehova, mabaya hayo Bwana yamekaa katika maisha yetu, yamekaa kwenye nafsi roho na mwili na kutesa maisha yetu Bwana baba, warembo msikilize kila moja, umsikie kila moja, hia tuna makamana na Bekemo na mana mashando na mana ma, iye barabara baka mana mashando na ma, indebere bekemo na mashando na ma, endororo koto nekemo na ma, iye tuna baka mana mashando na ma, endororo koto nekemo na ma, iye tuna baka mana ma Jehova, iye endororo koto nekemo. Umesema hata kama dhambi zetu zikiwa nyekundu namna gani, zitakuwa nyeupe kama theluji Bwana, usema zikiwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufi, maana wewe ndio ufute dhambi zetu kama wingu zito. Futa dhambi za kila mmoja baba wa rehema, baba waliyetoa ujauzito, baba waliyeua, baba waliyesengenya, baba waliyeahidi ahadi zisizotimia, yatona manama kama nama endororo kotone kimo, yatona manama kama nama nama iya bakama nama shandu nama nama endororo kotone kimo nama. Tuliyedanganya wake zetu baba, tuliyedanganya ume zetu baba, tuliyedanganya taifa letu Bwana, tuliyedanganya mikoa yetu Bwana, tuliyedanganya wilaya zetu Bwana, tuliyedanganya vijiji vyetu Bwana, tuliyedanganya baba makabila zetu Bwana, endororo kotone kimo nama yandamara bakama nama yandona mara bakama nama endororo kotone kimo nama yandona mara bakama nama nama deke mona mana mashambu nama endororo kotona kama baba endo kotone kimo nama baba yatona mana makama nama baba endororo kotone kimo nama ita kama nama nama baba endororo kotone kimo nama. Tulikatazwa baba wa rehema, nasi tukatenda kwa baba ugumu wa mioyo yetu, endororo kotone mama baba yabara bakama nama yandona mana makama baba endo kotone kimo nama Jehova inde kimo nama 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 dhambi za nafsi zetu, dhambi za roho zetu, dhambi za mwili zetu endo kotone kimo yandona makapa nama endo kotone kimo nama enda tona makama nama endebere kimo nama kama nama endebere kimo nama kama nama endororo kotone
pamoja baba uza dhambi naye kumu watu wako baba zifute baba wa rehema ndororo kotone kimo na Jehova ina baba kama na Jehova tumemimina mioyo yetu mbele zako kwenye kiti chako cha enzi baba baba jinsi analipomimina moyo wake baba akiwa pale shilo baba wa rehema ndororo kotone kimo na nataka twende kwenye hatua nyingine baba nataka tukutumikie katika roho na kweli baba dhambi zinazotuhukumu baba dhambi zinazoshikiliwa na shetani yangu na makapa na mashando Endebe kemona makapala manama, endatona manama kapala manama, endebe kemona makapala manama, endokoto na kamana mashandu nama, endabarabo kamana mashandu nama, ya kamana manama shanda baraba, ya nduna manama nama kamana wa Jehova, endokoto na kamana manama, ebukusa watakatifu wako baba, kusa maisha yao baba, kusa maisha yao baba, maisha yao yenye dhambi baba, endokoto na kama Jehova, endokoto na kemona na baba, endebe kemona wa Jehova. Ndoro koto na kama baba Uyafute dhambi zetu baba Zilizo kwa nekundu kama dhambi baba Inde kimuna makamu baba Inde mara makamu na mababa Iyatu na mara makama Jehova Inde beke mara makapa Inde mara makama na mababa Ndoro koto na mama Baba musu maisha watu wako Uzuri dhambi zote baba Shetani aleshikilia baba Na dhambi tunazo tenda kwenye ndoto Beke mara makama na mama Iyatu na mara makama Baba umeyafuta, umeyaweka mbali nami. Kama
magharibi na mashariki inavyokuwa mbali, nami nakunja mikataba yote niliyofundishwa baba na wote niliyokutana nao. Ninajitoa rasmi leo, ninajitoa rasmi leo, ama ni maagano ya mapenzi ama ni maagano ya baba wa rehema na uhusiano na waganga wa kienyeji kuwaendea baba wa rehema. Leo ninafuta kwenye kinywa changu mabaya yote yaliyoniunganisha na mabaya baada Bwana kunitakaza na kuniumba tena upya na kuniweka huru. Bwana ninatengua baba, ninatengua baba kila kauli niliyosema mimi mwenyewe ama kwenye ndoto ama kwenye maono ama kwenye ulimwengu wa kawaida, mabaya yote niliyohusika baba, kwa kukiri baba, kwa kuwaza baba, kwa kufikia baba, kwa kunena baba, baba leo ninajitenga naye na baba mweza wa yote. Leo Bwana, kila kitu kilichokuwa ndani ya moyo wangu nimekutapika mbele yako, na baba kuyafute kama wingu nzito katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Piga Bwana makofi makubwa. Mimi nao sekunde kama dakika chache ya kuamrisha sasa mabaya yaliyounganika na mambo hayo, na kuamrisha moja kwa moja ili ni kweli yawezekana ndoa yako ilisemwa sana na wazazi wako na ndugu zako, lakini bila shaka ulikuwa na sababu ya kuwasikiza. Sikiliza nani? Ndugu zako. Lakini wewe ulikataa, ulitakiwa usikilize, ulikataa. Ndio maana waliyetenda ilikupata moja kwa moja. Sasa tumeomba msamaha, Bwana ameyafuta kama wingu nzito, ametutenganisha na dhambi zetu kama magharibi na mashariki inapokuwa mbali, na kama afutaye wingu nzito ndivyo alivyofuta dhambi zetu zote. Sasa mimi naomba, lakini lengo la kuomba ni kilichokuwa kimejificha katika maeneo hayo, sasa nitaomba yatoke, ili mtu mmoja leo alala apate usingizi mzuri, mtu mmoja arudi nyumbani leo ale na kushiba, anywe maji na kiu kukata, awe na angalau utulivu. Kuna mtu mwingine aweze kutulia, akili inachemka. Ninaomba baba, katika jina lako nawaleta tena baba watakatifu wako, baada wao kumimina mioyo yao mbele zako baba, kila mmoja kivyake akileta mbele zako baba wa rehema yale aliyotokea kwenye maisha yake baba wa rehema, tangu alipozaliwa na kupata akili baba wa rehema, ameyatoa mbele zako Bwana. Ni kweli alikuwa hajasema hata mbele zako ama mbele za mchungaji, ama aliwahi kwenda kwa mchungaji mmoja akamcheka akaamua kutokusema tena, baba mweza wa yote, maana baba umeafuta dhambi zao kama wingu nzito, umewaweka mbali na dhambi zao kama magharibi na mashariki yanavyokuwa mbali. Maana baba, magonjwa yanayemtesa aliyebaki kwake yalikuwa baba wa rehema ni matokeo ya dhambi hayo, lakini baba umsamee maovu yote na kuponya magonjwa yote, baba mweza wa yote. Sasa nafuatilia habari za baba, kila ugonjwa iliyetoka baba wa rehema kwenye baba dhambi hizo, ninakuagiza ewe ugonjwa, ewe ugonjwa uliyetoka kwenye dhambi, ewe ugonjwa uliyetoka kwenye dhambi, ewe ugonjwa uliyetoka kwenye dhambi, ninakuamrisha katika jina la Yesu, uachie kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ninaamrisha kila pando iliyepandwa kwenye hatua zako, iliyepandwa kwenye hatua zako, iliyepandwa kwenye roho yako, iliyepandwa kwenye mawazo yako, iliyepandwa kwenye mwili wako, ninaamrisha katika jina la Yesu, mapando hayo yote yatoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni kweli ya kuwa haya yalikutesa miaka mingi, haya yamekutesa miaka mingi, haya yamekutesa miaka mingi, haya yamekutesa miaka mingi, lakini leo umepeleka mbele za Bwana na Bwana amesikia kilio chako, Bwana anaona machozi yako. Ndio maana naamrisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, chochote kilichohusiana na mabaya katika yale tuliyoomba msamaha, ninaamrisha kama ni majini yatoke, manjoka yatoke, mizimu yatoke. Enyi mizimu, enyi mizimu, enyi mizimu ya ukoo baba, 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 ninaagiza kwa mamlaka jina la Yesu, mikoo ukoo wa baba, mizimu wote mliyekamatia ubinu wao, umekamatia ubinu wake, umekamatia sura yake,
umekamatia muonekano wake, umekamatia uzao wake, umekamatia watoto wake, umekamatia uzima wake. Ewe ukoo wa baba uliyejaa mizimu, iliyeendekeza mizimu na kila mwaka walikuwa natoa, mimi naagiza enyi mashetani wa ukoo wake mliyevaa magumbo ya roho za ndugu zake, mnayemjia kwenye ndoto, mnayemlisha chakula, mliyeshikilia tima yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu, mizimu aliyeshikilia watoto, maana tukutoa damu kama ilivyokuwa inatolewa, mizimu iliyeshikilia watoto, nataka kutoke ndani yake. Mizimu upande wa ukoo mama, nataka kutoke ndani yake, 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 nataka utoke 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 ndani yake, jivue ndani yake, nataka utoke ndani yake, nataka utoke ndani yake. Mizimu wote, leo tunaagana na mizimu upande wa ukoo wa baba, magonjwa ya ukoo wa baba yanayohusiana na mizimu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni damu, damu iliye safi kuliko damu ya Abeli, damu inenaye mema. Mizimu yaliyeambatana na nyoka, mizimu yaliyevaa sura ya nyoka, mizimu iliyevaa sura ya nyoka, amenipata, amenipata. Sitampa macho, sitampa macho, sitampa macho, macho simpi kabisa, simpi. Huyu atakuwa kipofu, atakuwa kipofu kabisa. Tena sio uongo kabisa. Yaani hii hapa kama na mashando na makapa. Hii hapa kama na mashando na makapa. Hii ndio mbele ya kama na mashando. Yato na makapa na mashando na makapa. Ende de kama na mashando na makapa. Yato na makama na mashando na makapa. Rindo rokoto mekema. Huu ni wakati wa mizimu kutuachia. Mizimu iachie miguu yako. Mizimu iachie mishipa yako. Mizimu iwatie kucha mgongo. Mizimu iachie na macho. Mizimu iwatie na hatua za watoto wako. Iachie hatua zake. Na kwa kiza kwa mamlaka jina la Yesu. Unashikilia macho na mimi nashikilia macho yako. Haya kushikia macho yako. Mizimu wote ukoo wa baba. Mizimu ya ukoo wa baba. Mizimu ya ukoo wa baba. Na mabaya yote mliyosababisha, nataka utoke ndani yake mizimu. Nataka mizimu itoke ndani yako. Nataka mizimu itoke ndani yako. Mizimu iliyokamatia na mtoto, iliyoshikilia na mtoto, nataka itoke ndani yako. Toka kwenye tumbo lake. Ewe mizimu uliyekaa ndani yake, ninaagiza mizimu, ninaagiza kila mzimu. Hii ya bakamana mashandoma. Rinda barakamana mana. Inda tapana makana. Matokeo yote mizimu. Upande wa ukoo wa baba yako, upande wa ukoo wa baba yako, upande wa ukoo wa baba yako. Sasa nakwenda kwenye upande wa ukoo wa mama yako. Kila mizimu iliyekaa kwako, wewe ulikuwa upande wa ukoo wa mama yako, mizimu upande wa ukoo mama yako imekungangania. Ninaagiza mizimu wote, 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 wafungashe baba wa rehema, wafungashie baba virago vyao katika nafsi ya watakatifu wako, katika roho za watakatifu wako, katika mwili wa watakatifu wako, kwa mamlaka jina la Yesu. Ninaagiza kila mizimu yaliyejenga makazi ndani yao, yaliyejenga makazi ndani yao, yaliyejenga makazi ndani yao, mizimu yote baba itoke. Kila mizimu baba wa rehema itoke ndani yao kwa jina la Yesu, itoke ndani yao kwa jina la Yesu. Mizimu kwenye ukoo mama, mizimu kwenye ukoo mama, mizimu iliye